Uhali gani mtazamaji wa SAUT TV, karibu katika taarifa ya habari tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na hostel za chuo za wapunguzia mizigo wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Agostino jijini Mwanza. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amechaguliwa kuwa rais wa kikao cha 80 cha Umoja wa Mataifa. Na katika michezo, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Suleiman Morocco amesema Taifa Stars imejiandaa vyema kuivaa Bafana. Kwa haya na mengine mengi, ongozana nami Rebecca Barnaba nitakayekusomea habari za kitaifa na kimataifa. Abdulsami Awanga atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutakuwa naye David Dickson. Na tuanze na habari za kitaifa. Mkoa wa Mwanza umeripoti jumla ya migogoro takriban 770 inayotokana na kuzaa nje ya ndoa kwa mwaka 2025, hali inayotajwa kuchangia kuongezeka kwa idadi ya watoto wa mitaani. Kufuatia hali hiyo, wadau wa jamii na wataalamu wa masuala ya familia wamesema kuwa sababu mbalimbali zikiwemo ukosefu wa elimu ya malezi na maadili pamoja na changamoto za kiuchumi zinachochea mwenendo huu, na kutoa wito kwa mashirika ya kijamii na serikali kuimarisha elimu ya uzazi na kuhimiza uwajibikaji wa wazazi ili kupunguza idadi ya migogoro hiyo. Mwanahabari wetu Raheli Magai ana undani wa taarifa hiyo. Jiji la Mwanza, kama ilivyo maeneo mengine hapa nchini Tanzania, linakumbwa na ongezeko la watoto wa mitaani, hali ambayo hupelekea hofu kwa jamii na mamlaka husika, ambao watoto wao huishi katika mazingira hatarishi na malezi pasipo na wazazi. Watoto hao hupitia changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa chakula, huduma za afya pamoja na makazi. Uchunguzi umebaini kuwa moja ya sababu inayopelekea ongezeko la mtaani hapa jijini Mwanza ni pamoja na migogoro ya wazazi na watu kuzaa nje ya ndoa, hali ambayo inapelekea wazazi hasa kina mama kushindwa kulea watoto wao. Na leo SAUT TV imefika mtaa wa Silivini, wilaya Nyamagana jijini Mwanza, ili kujua maoni ya wanajamii juu ya swala hili. Kitu ambacho kinapelekea hasa sana watu kuzaa nje ya ndoa, na hisi ni swala la uaminifu na kukosa elimu. Unajua watu wanakuwa hawana elimu kwamba kutulia ndani ya ndoa kuna manufaa gani, na hii pia inapelekea sana ongezeko la watoto wa mtaani. Swala ambalo mimi naona lifanyike hapa ni elimu itolewe hasa kwa wananchi juu ya masuala ya ndoa na uzazi wa mpango. Hii itasaidia sana kuweza kuondoa tatizo hili. Na hisi sababu kubwa inayopelekea ongezeko la watoto wa mitaani ni kufarakana kwa familia. Familia inapokuwa inapata migogoro mbalimbali, unakuta wazazi wanagawanyika, na maanisha kwamba wanaachana. Kwa hiyo watoto wanakosa ni sehemu gani ya kwenda kuseto, sehemu gani ya kwenda kukaa na mzazi huyu au huyu, kwa sababu wazazi wanaweza kuwa wanasukumiana wanasukumiana mpira kwamba wewe kaa nao. Lakini sababu nyingine pia ni umaskini. Watoto wengi wanakuwa watoto wa mitaani sababu ya umaskini. Watoto wanakaa kwenye familia ambazo hawapati zile huduma zote za kijamii kama shule na vitu vingine. Kwa hiyo wanaona sehemu ya kukimbilia, sehemu pekee ni wapi? Ni mitaani. Lakini pia kitu ambacho inatakiwa kifanywe kwa ajili ya kupunguza hili jambo, cha kwanza, hao watoto wanatakiwa wakusanywe, viwepo vituo kwa ajili ya kuwapatia elimu. Wasiachwe wapi? Wasiachwe mitaani. Kwa upande wangu, swala la ongezeko la watoto mitaani linaweza likachangiwa pia na hali ngumu ya maisha. Kwa mfano, mzazi labda hawezi kujikimu au hana uwezo labda kuhudumia watoto au familia, au kipato anachokipata kinakuwa kidogo pia alikopo nayo. Hiyo inachangia watoto kutoka kwenye familia zao kwenda mitaani, kwa mfano kufanya biashara ndogo ndogo. Huko pia mtaani inapelekea pia unyanyasaji, wanaweza kunyanyasika. Vile vile hiyo hali ngumu ya maisha ndio huko labda mzazi anaweza akatelekeza familia kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo inapelekea nini? Watoto kutoka kwenye familia na kwenda kuzagazaga mitaani. Kutokana na kuwepo na swala hili, serikali imeahidi kutekeleza mikakati itakayopelekea kupunguza ongezeko la watoto wa mitaani jijini Mwanza. Kutokana na kuwepo kwa swala hili, serikali imeandaa mikakati itakayopelekea kupunguza kwa ongezeko la watoto wa mitaani jijini Mwanza. Mimi ni Rahel Magai, SAUT TV. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino SAUT campus ya Mwanza wamesema kuwa kuishi kwenye hostel za chuo kunawasaidia kuepuka gharama kubwa za maisha kama vile bili za umeme na maji, huku pia wakipata muda mwingi wa kujisomea. Aidha, kwa upande wake, mlezi msaidizi wa wanafunzi amesema kuwa utaratibu huo
kumsaidia mwanafunzi kuwa na uhuru ulio na mipaka, jambo linalochangia nidhamu na maendeleo ya kitaaluma. Ripoti yake Salma Bahame inaeleza kwa kina juu ya taarifa hiyo. Wanafunzi wengi wanapofika chuoni kwa ajili ya usajili hushauriwa kukaa hosteli za ndani ya chuo, lakini wengi hupinga. Ukweli ni kwamba kuna umuhimu mkubwa wa wao kuishi ndani ya hosteli za chuo. Kwangu mimi umuhimu wa kukaa hosteli za ndani ya chuo inanisaidia sihangaiki kufuata chakula mbali, nipo karibu na migahawa ya chakula. Pia inanisaidia kama hizo gharama za maji, umeme silipia, yani sina ile ya kugombana na mwenye nyumba gharama za maji, kwa sababu nikilipia mara ya kwanza ile inaanza mwaka wa kwanza silipii tena mpaka niingie mwaka mwingine. Kwangu mimi muhimu wa kukaa hosteli za ndani unanisaidia sana. Kwa sababu gani? Mimi naingia darasani mapema na wahi vipindi kwa sababu niko karibu na madarasa. Alafu inanifanya mimi nisihangaika hata wakati wa mvua, nisihangaike na usafiri kwa sababu mimi natoka hosteli za ndani naenda darasani mapema. Hata ikiwa mvua inanyesha naweza nikatumia mwavuli wangu kwa darasani. Kunakuwa na ulinzi 100%, kwani tunaweza tukaenda majumbani tukarudi vitu vyetu vipo salama. Pia kazi nyingi za ndani zinafanywa na wafanyakazi walioajiriwa na chuo. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna kazi moja tu ya kujisomea na kufanya mambo yetu private na si kufanya kazi za ndani. Mlezi msaidizi wa wanafunzi hapa chuo ametueleza kuwa kukaa ndani ya hosteli za chuo kuna ulinzi 100% na pia humsaidia mwanafunzi kuwa na uhuru wenye mipaka. Hosteli zipo za ndani na za nje. Na sisi wanafunzi kukaa kwenye hosteli za ndani kwa sababu mwanafunzi anakuwa ana uhuru wenye mipaka. Sababu uhuru wote usipokuwa na mipaka inakuwa ni changamoto. Wanafunzi wanaokaa nje ya hosteli za ndani wako na changamoto kwamba wanafikia mahali wanakuwa huru sana, na hivi mtu anaona kwamba anaweza kufanya chochote. Lakini tena chochote hicho ambacho kinaenda nje hata matazamio ya wazazi waliomleta hapa chuoni. Kwa hivyo tunawashauri wanafunzi wakae ndani, na wakiwa ndani watakuwa na mipaka ya kufanya mambo yao. Lengo kuu litakuwa ni kusoma, na muda mwingi atajikuta anasoma, tofauti na mwanafunzi anayekaa nje. Kuna kipindi anaanza kufikiria na kula nini, nipike nini, si nikafuate matumizi yangu huko sokoni, atakimbia kwenda kutafuta kununua. Lakini mwanafunzi anaishi ndani ana uhakika tu kwamba nikitoka darasani ratiba ni kwenda kula kantini, nikimaliza kula kantini na kwenda kwa ajili ya kujisomea na kupumzika hosteli. Kwa hivyo nawashauri wanafunzi ni vizuri kukaa hosteli za ndani ambazo kwa ujumla wake zina utulivu na zina uhuru wenye mipaka. Wanafunzi wanaoishi ndani ya hosteli za chuo wameeleza kuwa wanapata muda mwingi wa kujisomea na pia wanapoondoka nyumbani kurudi wanakuta vitu vyao vikiwa salama. Nikiripoti kutoka katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kilichopo Mwanza, mimi ni Salma Bahame, SAUT TV. Ni ripoti yake Salma Bahame hiyo. Na sasa tupate taarifa nyingine, ambapo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeazimia kuondoa sharti la kuwa na cheti cha JKT au JKU kwa vijana wanaotafuta ajira katika vyombo vya ulinzi na usalama, kufuatia hoja iliyowasilishwa na mbunge wa Mbozi George Mwenisogole. Hoja hiyo inaeleza kuwa kigezo hicho kimekuwa kikwazo kwa wahitimu wa elimu ya sekondari na vyuo nchini, hali inayosababisha ukosefu wa usawa katika ajira. Rahel Magi anaeleza zaidi katika ripoti ifuatayo. Kumekuwa na idadi kubwa ya vijana waliomaliza elimu ya sekondari pamoja na vyuo vikuu kukosa fursa ya kujiunga na vyombo vya ulinzi na usalama nchini Tanzania, ikiwa ni sababu ya kutopitia mafunzo ya JKT na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Kupitia hoja ya mbunge wa Mbozi George Mwenisogole amesema kuwa kiondolewe kigezo cha kupitia Jeshi la Kujenga Taifa JKT ili kuajiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Na haya ni maoni ya vijana kuhusiana na jambo hilo. Mwananchi anaweza kujiunga na jeshi hata kama hajapitia JKT, inakuwa ni fursa kwa sababu vijana wengi wako mtaani, hawana kazi, hawana cha kufanya, wengine wanaishia kuwa wavuta bangi, wengine wanaishia kuwa wezi, mambo mengi. Kwa hiyo hii itakuwa fursa hata kwa vijana wengi, sababu hata hayo mafunzo ya awali wapo wengi ambao walifanya hayo mafunzo lakini kadhalika hawakupata kazi. Hivyo tu ile ibaki kuwa kama ni huduma tu kama zilivyo huduma nyingine, lakini mtu akitaka kujiunga huko lazima kweli
asianzie pale ambapo ni mafunzo ambayo yalikuwa yanatolewa kama watu kwa mujibu au watu ambao wamekwisha kupata mafunzo ili waendelee kule. Maana naelewa yale ni mafunzo tu ya awali ambayo yabaki kuwa ni mafunzo ya awali, yatasaidia kwa upande mwingine. Lakini mtu akitaka kujiunga na JKT rasmi kwa maana ya kuajiriwa katika jeshi la wananchi, iwe fursa ambayo ni kwa vijana wote, hata wale ambao hawajawahi kuingia kule JKT, kwa sababu yote ni majeshi. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba mtu aanze kupitia JKT alafu baada ya hapo aje kujiunga na jeshi la wananchi rasmi, kwa sababu mafunzo ni yale yale. Ni bora tu mtu kama anataka kwenda jeshi la wananchi aende tu huko moja kwa moja, kwa sababu akishafika huko pia ile inakuwa inamwekea ule ukaribu wa spirit ya wanajeshi, unaona. Kwa hiyo akifika huko atakuwa ana uhakika wa kuweza kujifunza kwa vitendo kiundani zaidi, kwa sababu pale majukumu yanakuwa yanaonekana, majukumu ya kijeshi. Hayo ni maoni ya vijana kutokana na hoja hiyo, na wamesema kuwa ikipatikana fursa hiyo wataitumia vilivyo. Ni mimi Rahel Magai, Sauti TV. Asante sana Rahel Magai kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio mwisho wa habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, punde ni katika habari za kimataifa. Karibu tena mtazamaji wa Sauti TV, na tuendelee na taarifa zetu tukiangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Waziri Mkuu mpya wa Sudan, Kamil Idris, amezitaka nchi zinazounga mkono kundi la Rapid Support Force RSF kusitisha mara moja operesheni zake za uhalifu, akisema hatua hizo zinachochea machafuko na kuhujumu juhudi za kurejesha amani nchini humo. Kauli hiyo imetolewa muda mfupi baada ya kuvunja kwa serikali ya mpito na Idris kuteuliwa rasmi kuiongoza nchi hiyo. Katika hotuba yake ya kwanza akiwa madarakani, Idris amesisitiza kuwa Sudan haiwezi kuendelea kuwa uwanja wa mapambano ya vikundi vyenye silaha vinavyounga mkono kutoka nje, huku akiyataka mataifa hayo kuyaacha mara moja kuingilia masuala ya ndani ya Sudan na badala yake kuunga mkono mpango wa kitaifa wa kurejesha utulivu, usalama na utawala wa sheria. Na kwingineko, Umoja wa Mataifa umemchagua aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock kuwa rais wa kikao cha 80 cha Baraza Kuu la umoja huo kinachotarajiwa kufanyika mwezi Septemba mwaka huu, baada ya kupata kura 167 kati ya kura 193 kutoka nchi wanachama, kufuatia uteuzi wake wa kundi la nchi za Ulaya Magharibi na nyingine zenye zamu ya urais mwaka huu. Ripoti yake Amos Limbe inaeleza zaidi. Habari hizo zilikuja Jumapili jioni, siku moja tu baada ya Idris kula kiapo cha kuwa waziri mkuu wa kwanza wa nchi hiyo tangu mapinduzi ya kijeshi miaka 4 iliyopita, ambapo alikula kiapo cha kuilinda nchi ya Sudani, nchi hiyo iliyopo vitani kwa muda mrefu. Ikumbukwe Aprili 2023 Sudani ilitumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, wakati mvutano kati ya jeshi la kundi lililojitenga la Rapid Support Force lilipolipuka na kusababisha vita vya wakazi katika mji mkuu wa Khartoum na maeneo mengine ya nchi hiyo. Nchi ya Sudani imekuwa kwenye vita ambavyo vimekumbwa na ukatili, ikiwa ni pamoja na ubakaji mkubwa na mauaji yanayochochewa na kikabila, ambayo ni sawa na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu, hasa katika eneo la Magharibi mwa Darfur. Katika hotuba yake siku ya Jumapili, Idris alizitaka nchi zinazounga mkono RSF kusitisha operesheni za uhalifu ambao umepelekea takriban watu zaidi ya 24,000 kuuawa, zaidi ya milioni 14 kulazimishwa kutoka katika makazi yao. Katika habari za kimataifa, ambapo Umoja wa Mataifa umemchagua aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock kuwa rais wa kikao cha Baraza Kuu cha 80 katika umoja huo unatarajiwa kufanyika Septemba 2025. Baerbock ambaye ni raia wa Ujerumani amechaguliwa leo na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa baada ya kupendekezwa na kundi la nchi za Ulaya Magharibi na nchi nyinginezo ambazo ndio zamu yao mwaka huu kushika urais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ambapo alipata kura 167 kati ya nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa. Baerbock ameahidi kusaidia nchi wanachama kurejesha upya amani na kujikita zaidi ili kuhakikisha Umoja wa Mataifa unakidhi mahitaji ya karne ya 21. Baerbock ameahidi kusaidia nchi wanachama kurejelea upya na kujikita zaidi ili kuhakikisha Umoja wa Mataifa unakidhi mahitaji ya karne ya 21. Pia ameongeza, shirika hili linahitaji ufadhili wa kutosha na wa uhakika, na wakati huo wanahitaji kuongeza ufanisi na tija katika mfumo mzima.
Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amempongeza Bi Baerbock kwa kuchaguliwa kuwa rais wa umoja huo, huku akisema amechaguliwa kipindi ambacho mfumo wa ushirikiano wa kimataifa unakabiliwa na nyakati ngumu. Kwingineko huko Urusi na Ukraine, ambapo duru ya pili ya mazungumzo ya amani kati ya Ukraine na Urusi yamefeli baada ya pande hizo mbili kushindwa kufikiana zaidi ya kubadilishana wafungwa. Mazungumzo hayo yaliyofanyika siku moja baada ya msururu wa mashambulizi ya masafa marefu ya pande zote mbili, huku Ukraine ikianzisha mashambulizi mabaya ya ndege zisizo na rubani kwenye vituo vya anga vya Urusi, na Urusi ikifanya mashambulizi yake makubwa zaidi ya ndege zisizo na rubani katika vita dhidi ya Ukraine. Rais wa Uturuki Recep Erdogan alipongeza duru ya pili ya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja ya Jumatatu kati ya Ukraine na Urusi kama magumu sana, ambapo alidhibitisha kwa pande zote mbili zilikubali kubadilishana zaidi ya wafungwa 1000 wa vita pamoja na idadi kubwa ya miili ya wanajeshi waliouawa wakiwa kazini. Hata hivyo, Erdogan alisema matakwa yake makubwa sasa ni kuwaleta pamoja viongozi wa Urusi na Ukraine kwa ajili ya mkutano ambao unaweza kujumuisha pia rais wa Marekani Donald Trump kama mpatanishi na msuluhishi katika mzozo huo. Daud Limbe wa Sauti TV. Shukran sana Amos Limbe kwa taarifa hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana na Abdul Sami Hawanga atakaye kusomea habari za biashara. Endelea kusalia nasi. Karibu mtazamaji wa Sauti TV, na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Abdul Sami Hawanga. Wahitimu watarajiwa wa chuo cha Mtakatifu Agustino South Campus ya Mwanza wameeleza utayari wao wa kushiriki kikamilifu katika mpango wa serikali wa Building a Better Tomorrow BBT unaolenga kuinua kilimo cha biashara nchini. Wakizungumza na Sauti TV habari, wanafunzi hao wamesema mkakati huo unatoa fursa kwa vijana kutumia elimu walioipata chuoni kuongeza uzalishaji na kujiajiri kupitia kilimo chenye tija. Kwingineko katika biashara hii leo, mabadiliko ya sera ya ushuru nchini Marekani yameibua wasiwasi miongoni mwa wadau wa biashara za kimataifa, wakieleza kuwa hatua hiyo inazua vikwazo vipya vya mtiririko wa bidhaa na huduma hasa kwa nchi zilizoendelea. Aidha, wadau hao wameonya kuwa ongezeko la ushuru linaathiri ushindani wa kimataifa na linaweza kusababisha kupungua kwa kiwango cha uwekezaji wa kigeni. Aidha, wadau hao wameonya kuwa ongezeko la ushuru linaathiri ushindani wa kimataifa na linaweza kusababisha kupungua kwa kiwango cha uwekezaji wa kigeni. Ripoti yake Magnus Katembwa inaeleza zaidi. BBT ni mpango mkakati ulioanzishwa mwaka 2022 na kuzinduliwa rasmi na Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ukiwa na maana ya Building Better Tomorrow, yani kujenga kesho iliyo bora. Lengo kubwa la mkakati huu ni kuwawezesha vijana, hususani wahitimu wa vyuo vikuu na vya kati, ambapo serikali imetenga fedha kwa ajili ya mitaji na kuwapa ardhi ili kufanya kilimo cha biashara. Leo hii nipo katika viwanja vya chuo cha Mtakatifu Agustino campus ya Mwanza kutaka kujua tu, je, wanazuoni wa chuo hiki wana uelewa gani kuhusiana na BBT? BBT ni mpango mkakati ulioanzishwa na serikali mwaka 2022 kwa ajili ya kuwawezesha wanachuo ambao wanahitimu katika vyuo vya kati na vyuo vikuu katika kukuza kilimo biashara. Huo mradi umelenga kwa serikali kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao hawana ajira, kuweza kuwasaidia ili waweze kuwa na ajira, ili waweze kujisaidia katika maisha yao. Ni maono ya serikali kufikia mwaka 2030 kuweza kuajili vijana takriban milioni 1.5. Lakini vile vile serikali kufikia mwaka 2030 imelenga kufikia vijiji 12,000 nchini kote. Lakini je, wanazuoni wa chuo hiki wamejipanga vipi kuchukua fursa za mradi huu wa BBT? Fursa nzuri kwa sababu inakuja kutuendeleza sisi vijana kwa namna kuendelea kupata pesa, na mimi hapa nipo tayari kwenda kuchukua, kwa sababu kikubwa ninachokifanya mimi katika maisha yangu ni kile kitu ambacho nitapata pesa halali, ambayo sio ya wizi wala ya kuhujumu. Kwa hiyo serikali tayari imeshaniandalia mfumo ambao nikimaliza mimi chuo na kwenda
kuutumia ili kuweza kupata pesa, ambao ni wa kugawiwa ploti, kuendeleza kilimo, lakini sio kilimo tu, na kupata masoko ya hizo bidhaa. Kwa hiyo nadhani mfumo utakuwa ni mzuri na programu hii ni nzuri pia, serikali imeibuni. Kwanza ni fursa kwa sisi vijana ambao tumekaribia kuhitimu, kwa sababu watu wengi wanahitimu wanategemea kwenda kuajiriwa, lakini kama serikali imeweza kuamua kutupatia sisi mtaji wa kuweza kufanya kilimo, ukaamua ukalima kitu chochote ukajipatia kitu cha kuingiza, ni fursa kwa serikali na pia ni fursa kwa sisi, yani itatusaidia sana. Tukiachana na habari za kibiashara ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania, na sasa tuziangazie habari za biashara nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, ambapo Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza rasmi kuongeza ushuru wa 10% kwa bidhaa zote zinazoingizwa Marekani. Tangazo hilo pia halijagusa ushuru wa magari, chuma na aluminium ambapo tayari ulikuwa umetangazwa hapo awali. Aidha, ongezeko la ushuru ndani ya siku 90 halitawahusu Canada na Mexico kwa sababu bidhaa zao zinakabiliwa na ushuru wa 25% zinazohusiana na dawa hatari ya fentanyl iwapo hazitazingatia masharti ya mkataba wa kibiashara kati ya Marekani, Mexico na Canada. Nchi nyingine duniani zimepokea tangazo la kusitishwa kwa ushuru kwa siku 90 kwa matumaini, ingawa hali ya sintofahamu inayosababishwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya sera inayoendelea kuleta wasiwasi kwa wafanyabiashara na serikali. Benki ya uwekezaji ya Goldman Sachs inakumbwa na anguko la kiuchumi kutoka 45% hadi 65% kufuatia hatua ya Trump. Hata hivyo, benki hiyo imeonya kuwa ushuru uliobaki bado unaweza kusababisha ongezeko la 15% kiwango cha jumla cha ushuru wa kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Wachambuzi wa masuala ya fedha wamesema kuwa ongezeko la ghafla la bei za hisa halitoshi kufuta madhara yaliyokwisha kutokea. Tafiti mbalimbali zimebaini kuwa kushuka kwa uwekezaji wa biashara sambamba na mfumuko wa bei unatokana na hofu ya athari za ushuru huo. Magnus Katembwa, SAUT TV. Asante sana Magnus Katembwa kwa ripoti hiyo. Mtazamaji, ni mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na David Dickson. Endelea kutazama SAUT TV habari. Mimi ni Abdul Sami Hawanga. Ni matumaini yangu mzima wa afya mwana michezo mwenzangu. Karibu katika habari za michezo kuandalia SAUT TV. Mimi ni David Dickson. Timu ya Tanzania ya Taifa Stars inatarajia kushuka dimbani Juni 6 mwaka huu dhidi ya wenyeji Bafana wa Afrika ya Kusini katika mchezo wa kirafiki utakaochezwa jijini Johannesburg. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Tanzania Taifa Stars Ahmed Suleiman Morocco amesema kikosi chake kimejiandaa vyema kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, huku akisisitiza kuwa mchezo huo ni sehemu muhimu ya maandalizi kuelekea michezo ijayo ya ushindani zaidi. Na kwingineko, nyota wa kimataifa wa Argentina na klabu ya Inter Milan Lionel Messi amerejea rasmi katika kikosi cha timu ya taifa ya Argentina kabla ya kufuzu kombe la dunia la CONMEBOL dhidi ya Chile na Colombia. Messi ambaye alikuwa nje ya kikosi tangu Novemba 2024 kutokana na majeraha ya misuli, sasa yuko tayari kuisaidia Argentina katika harakati za kutafuta tiketi ya kushiriki kombe la dunia 2026. Ripoti yake Julius inaeleza zaidi. Tukianzia Afrika Kusini, ambapo Ijumaa hii ya Juni 6 timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakuwa kwenye dimba la ugenini Polokwane nchini Afrika Kusini ikicheza mechi ya kimataifa ya kirafiki na The Bafana, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea CHAN. Kuelekea michezo hiyo, kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Ahmed Suleiman Morocco amesema kuwa watatumia michezo hiyo kuijenga Taifa Stars kiufundi na kiushindani zaidi, huku akiamini kwamba timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana ni miongoni mwa klabu bora zaidi Afrika. Licha ya Afrika kupiga hatua kubwa kwenye soka barani Afrika, kocha Morocco ana matumaini makubwa ya kuhakikisha kwamba Taifa Stars inakwenda kupata matokeo mazuri Ijumaa hii. Kabla ya kuanza safari hiyo, mkuu wa msafara huo James Muhagama amesema kwamba Tanzania inazidi kupiga hatua kubwa kwenye soka na kutambulika barani Afrika.
Hata hivyo, kwa niaba ya wachezaji wenzake walioanza safari hii leo, nyota Simon Msuva amesema kuwa michezo hiyo itawaandaa vizuri kuelekea michuano ya CHAN pamoja na AFCON. Ikumbukwe Taifa Stars itashuka dimbani majira ya saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki ndani ya dimba la Polokwane pale Afrika Kusini. Na sasa tugeukie kwenye viunga vya Old Trafford ambapo nahodha wa Manchester United Bruno Fernandes ametupilia mbali ofa nono kutoka klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia kwa ajili ya kujiunga na klabu hiyo ya ligi kuu ya Saudi Arabia Pro League, huku akitaka kuendelea kusakata kabumbu barani Ulaya. Kiungo huyo mshambuliaji mwenye umri wa miaka 30 raia wa Ureno amefanya maamuzi ya kukataa ofa ya mshahara wa paundi 700,000 kwa wiki ambazo ni sawa na Tanzania shilingi bilioni 2.55, huku akichagua kusalia United na timu iliyomaliza nafasi ya 15 msimu huu, huku ikipoteza mchezo wa finali ya Europa League. Na sasa tumalizie huko Amerika ya Kusini. Baada ya kutokuwepo kwa miezi 7 kwenye timu ya taifa, nahodha wa Argentina Lionel Messi amerudi rasmi kambini Jumatatu hii kwa ajili ya maandalizi ya mechi 2 zijazo za kufuzu kombe la dunia la CONMEBOL dhidi ya Chile na Colombia. Messi mwenye umri wa miaka 38 mara ya mwisho alichezea mabingwa wa dunia mwezi Novemba mwaka 2024. Majeruhi ya misuli yalimweka nje ya michezo ya kufuzu mwezi Machi, kipindi ambacho kikosi cha Lionel Scaloni kilihakikisha tiketi ya kushiriki kombe la dunia mwaka 2026. Messi aliwasili kwenye kituo cha mazoezi kilichopewa jina lake kilichopo nje kidogo ya jiji la Buenos Aires akiwa kwenye kiwango bora na klabu yake ya Inter Miami FC. Jumatatu hii alitangazwa kuwa mchezaji bora wa wiki wa MLS kwa mara ya pili mfululizo baada ya kushiriki katika mabao yote matano ya ushindi wa 5-1 dhidi ya Columbus Crew Jumamosi iliyopita. Argentina inaongoza msimamo wa kufuzu CONMEBOL kwa point 31 na itamenyana na Chile ugenini Alhamisi hii kabla ya kuikaribisha Colombia kwenye uwanja wa Estadio Monumental. Kocha Scaloni anakabiliwa na maamuzi muhimu kuhusu kikosi cha kwanza kutokana na majeruhi na adhabu kwa baadhi ya nyota wake. Beki mkongwe Nicolas Otamendi atakosa mechi hiyo kutokana na kadi, hivyo nafasi yake inaweza kuchukuliwa na mmoja kati ya Leonardo Bared wa Olympique Marseille ama Facundo Medina wa Lens kushirikiana na Cristiano Romero wa Tottenham. Katikati ya uwanja kutakuwa na mabadiliko makubwa baada ya Alex McAllister wa Liverpool kuumia, huku Enzo Fernandez wa Chelsea na Leandro Paredes wa AS Roma wakikosa mchezo wa kwanza kutokana na kadi za njano. Mimi ni Julius, SAUT TV habari. Asante sana Julius kwa taarifa hizo za kimichezo. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika michezo kwa siku ya leo. Mimi ni David Dickson, na sasa nirudishe kijiti kwake Rebecca Barnaba kwa kuhitimisha habari kwa siku ya leo. Asante sana David Dickson kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, taarifa hizo za michezo ndizo zinatutamatishia taarifa ya habari kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari, tupate tena muhtasari wake. Hostel za chuo za wapunguzia mizigo wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Agostino jijini Mwanza. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amechaguliwa kuwa rais wa kikao cha 80 cha Umoja wa Mataifa. Na katika michezo, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Suleiman Morocco amesema Taifa Stars imejiandaa vyema kuivaa Bafana. Kufikia hapo sina la ziada kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Rebecca Barnaba. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine kutoka hapa SAUT TV. Uwe na usiku mwema.